Naam, moja kwa moja mtazamaji wa Anuari TV kutokea mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania, na kwa siku ya leo tuko na shabiki maarufu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, almaarufu kwa jina la Mzee wa Saruti. Tupo naye hapa kwenda kuzungumza naye masuala kadha wa kadha yanayohusu klabu ya Simba, lakini yuko hapa katika duka la Jerut ambako ni mahususi kwa mauzo ya jezi mpya za msimu wa mwaka 2026-2027 kwa hapa mkoani Kigoma. Bwana Mzee wa Saruti, mambo vipi? Safi kabisa, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni sana ndugu zangu. Sawa, naona umerejea nyumbani Kigoma na mauzo ya jezi yanaendelea, jezi uzi mpya wa mnyama. Of course, kuna interview zangu nyingi huwa nikiwaambiaga bwana, kwetu ni Kigoma watu kama hawaamini. Sasa na Jerut katika kafungua duka Tanzania nzima. Kwa hiyo kila sehemu influencer mmoja yule mwenye ushawishi unachagua tu mkoa wako ambao unaotaka kwenda. Kwa hiyo mimi nikaona bora niende Kigoma kwa maana hizi mbili. Cha kwanza ni tour, kusalimia wazazi, ndugu, jamaa na familia. Cha pili ni unafuu wa maisha. Kuna ile posho ya siku. Sikwambii ni posho gani. Sikwambii ni shilingi ngapi, usije ukaokota. Kwa hiyo ile posho badala ya kulala lodge ndani ya siku 10. Kwa mfano lodge inaweza ikawa 30,000 mara 10 300,000. Ina maana hela yote imefanya nini? Ukali wa maisha umefanya nini? Umepungua. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kupromote watu waje wanunue jezi original, waachane na jezi feki. Na hili duka ni endelevu kwa watu wa Kigoma. Kwa watu wa Kigoma ambao walikuwa hawajui, liko hapa maeneo ya stendi mpya, sehemu moja inaitwa Biguza Plaza katika hizi frame. Kwa hiyo ni hivyo. Karibuni bwana, tuzungumzie majambo yetu ya mipira ndugu yangu. Sawa. Mzee wa Saruti, tuanze kwanza kuangazia katika upande wa msimu unaofuata wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna sajili ambazo zimefanywa hadi hivi sasa kuelekea msimu ujao. Kwa sajili hizi unazungumzia kwa namna gani? Hapa nazungumza kwa upande wa wazawa, lakini pia wale nyota wa kimataifa. Of course, sasa hivi tumefanya usajili ambao haukuwa unatija sana ile 100%, kwa sababu timu yetu ilipitia kipindi kigumu wakati fulani. Baada ya dirisha dogo kidogo, timu ikaonekana inaimarika, na mpira ligi imekuja kuisha, tunaona kabisa kuna nafasi 100% nafasi zimefanya nini? Zimeclick. Kwa hiyo tu hata kwenye usajili 100% watu walikuwa na bezi tu kwamba tulenge kwenye usajili tu wa aina 3 au aina 4. Kwa nini? Bado Simba Sports Club tuna ombwe la goalkeeper. Yaani goalkeeper aliyokuwepo ni goalkeeper, lakini sio goalkeeper wa kusema atakuvusha ile kwenye nchi ya ahadi. Yule goalkeeper nambari 1 wa Niger she. Yes. Unaweza ukawa wa kwanza. Unaweza ukawa wa kwanza katika darasa ambalo kuna vilaza. Kwa hiyo Niger yeye anaweza kawa goalkeeper mzuri, huku akawa wa kawaida sana. Nakupa story kidogo. Mimi nimesomea shule moja inaitwa Mwilamvi hapa. Tulipofika form 3, mwalimu akagawa yale madarasa. Hii ni wale vipanga sana, wakina Guitaba Joeli, Kapaya Kinyota, Hamidu Gunda. Yani unaona kabisa Edison Ntegeeko, unaona kabisa hawa kweli. Alafu akaweka B, wale wa afadhali, yani wanaotoka vipango wastani. Na mimi nilikuwa kwenye kundi la wastani. C, slow learner, yani ni slow learner lakini wanajitahidi. Wanakuja wanaondoka. D ndio yani slow learner kabisa. Kwa hiyo katika darasa niliyokuwa mimi, kuna somo linaitwa biology, nilikuwa natoka wa kwanza. Nikipeleka matokeo nyumbani, mzee wangu anasema, wewe mbona umetoka wa kwanza? Kuna yule wa A kwao naye alikuwa anatoka wa kwanza. Sasa mzee wangu ananiambia, alikuwa na namba ya huyo Kapaya, mbona huyu ndio wa kwanza na wewe wa kwanza vipi? Nikawa na mwadisi, hapana, waligawa madarasa nini. Mzee wangu akasema, kumbe unaweza ukawa wa kwanza kwa vilaza. Kwa hiyo na usianisha mfano huo kwamba unaweza ukawa kipa mzuri lakini sio kwenye timu ya level kubwa, unaona. Kwa hiyo mimi binafsi
naona goalkeeper ni mzuri, lakini si yule wa competition kubwa wa kutuvusha kwenye nchi ya hadi. Hapana, hiyo nitadanganya. Na mimi sio mshabiki wa kupamba huyu sijui nini. Tukawa tunaona tuna usajili natakiwa tufanye wa kiungo wa chini. Kiungo wa chini yes. Yusuf Ali Kagoma ni mchezaji pekee ambaye anaweza kumudu namba ile. Alassane Kante leo anacheza hivi, back pass nyingi, tunafungwa, mara napigwa kadi nyekundu za uzembe, rafu za kipuuzi. Binafsi nikaona hii nafasi hapana. Nafasi ya pili. Nafasi ya tatu tulikuwa tunahitaji forward striker passe, yani zile type za kina Mayele. Striker passe. Nafasi ya 4 ilikuwa tu ni tuseme kiungo mchezeshaji ambaye anakuwa kama ana act kama namba 2, kwa sababu viungo wachezeshaji tunao wengi, mawinga tunao wengi, unaona, mabeki the same. Kwa hiyo timu yetu ilikuwa imekomea kwenye ombo hilo, lakini tumeona usajili umefanyika usajili mzuri, lakini bado kuna mahitaji fulani, ni kwamba tunaona kwamba bado kuna nafasi, tunaona bado hizi nafasi kama yani hatujatendewa haki katika nafasi ambazo tunazoona tunazozihitaji, umeona. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu. Sawa, mpaka hivi sasa mmesajili takriban nyota 4 wa kimataifa sanjari na nyota takriban 4 pia wa zawa humu ndani. Nani ambaye mpaka hivi sasa naona anakwenda kutibu tatizo au shida ambayo klabu ya Simba ilikuwa nayo kwa msimu uliomalizika? Hapana, timu msimu uliomalizika ni tumekosa tu ubingwa kwa baadhi tu ya bahati mbaya, wakati mwingine makosa ya kibinadamu ya marefaris, sitaki kuzungumzia huko, lakini timu ilikuwa bado ni nzuri. Ndio maana unaona hata katika usajili ulikuwa ni usajili wa kufanya nini, wa kufanya cosmetic surgery, yani wa kuziba pengo hili, lakini mapengo mawili makubwa sana ilikuwa ni target man, goalkeeping. Hiyo mimi mpaka dakika hii bado mpaka nasubiria ligi tuone itakuwaje, ila kwa usajili bado usajili ni mzuri. Usajili ni mzuri. Sasa mtu anaweza akasajiliwa jambo moja, kudeliver ni jambo lingine. Kwa hiyo ndio tunasubiria ndugu yangu hapa.